Alafu ulizaliwa mwaka gani? Nani mimi? Aha. Siwezi kumbuka juu nikizaliwa nilikuwa mchanga sana. Uko na miaka ngapi? Mimi sasa inaelekea miaka kadhaa bro. Inaelekea miaka kadhaa. Sasa ngapi kwa hiyo? Sasa imebaki dakika kidogo ifike tu sasa hii. Umetoka wapi? Mimi? Simetoka base. Naelekea hypotenuse. Where is your mono? Ay. Where is your mono? Where is your mono?